Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Hey guys, welcome back to our YouTube channel. I'm Phil. Alafu leo tulikuwa tu tumelegeza tu mtaani. Tukonaje? Tuacheze the wafanyie the whisper challenge. Alafu sasa mkurugenzi nani anaanza? Mkurugenzi acha nianze ndio. Nataka kuanza. Haya. So si tuanzie basi. Uko ready? Uko ready mbaya. Ready when you are ready. Sawa. Ndio. Nasikia ngoma hapa. Oya. Sema. Mbona unaanga akili? Mbona sinaanga akili? Yeah, bro ni wako sikia. Acha kufala. Sawa. Nitani hapa. Nitani hapa. Mimi niko rada. Ndio ya font vizuri. Wewe unaibia. Niko rada. Mimi na ni the same music ama? Yeah, ni the same. Oh, sasa unapost tu. Alafu sasa ni yani ni vibe. Haya. Haya. Ndio hiyo. So tutapiga. 1 2 Haya ni tani yangu. So shika. Haya. 1 2 start. Ndio kwa matako sana. Ati? Kwa matako. Eh? Matako sana. Ni kwa matako. Ngoja. Wewe kuna kutoa. Ni sino spa challenge. Ah, ngoja. Ah, si unaongana nguvu hata ufanye. Kwa nini whisper challenge? Ni to whisper. Ah, hiyo. Inaitwa whisper hili. Haya. Buda, mkurugenzi. Wewe unakuanga tu mzii sana. Na kwa mjinga. Mzii mjinga, kwa mzii sana. Kwanga mzii. Kweli, hapo mgeni. Kweli. Hapo kwa rada. Eh, ndio ni kwa rada. Haya, shika. Hapo lakini hapo matudanganya. Asko ni mwada. Haa, unajua inakaji. Ni whisper juu ya nini. Ni whisper juu, unafaa ku whisper. Sawa wewe unakanika unakula mdomo. Hivyo ndo unafaa ili usisikie. Wewe, si tunasema mdomo, kwani tunafanya? Haa, wewe vaa, utati. Si ni sawa. Tuna. Ika ade, wacha. Oya, kitu nafinya ngu wapi. Haa, kuna hapo katikati. Kweli. Haya. Naitwa Jimmy. Vaa vizuri. Ah, sawa, ongea sasa. Naitwa Jimmy. Unaitwa Jimmy. Wezi. Buda mimi. Toa iko fiji. Ndio hapa. Ndio hapa. Ndio hapa.